Hi there, welcome and thank you for tuning in. In this video, we are going to learn names of animals in Swahili. Mbwa. Mbwa. Mbwa mwitu. Mbwa mwitu. Siafu. Siafu. Paa. Paa. Nyani. Nyani. Popo. Popo. Ndege. Ndege. Kima. Kima. Nyati. Nyati. Mbawala. Mbawala. Kipepeo. Kipepeo. Kinyonga. Kinyonga. Duma. Duma. Sokwe. Sokwe. Mbega. Mbega. Mamba. Mamba. Kaa. Kaa. Kerengende. Kerengende. Ndovu. Ndovu. Nzi. Nzi. Ngamia. Ngamia. Pofu. Pofu. Samaki. Samaki. Heroe. Heroe. Chura. Chura. Kiboko. Kiboko. Swala. Swala. Twiga. Twiga. Bweha. Bweha. Chui. Chui. Simba. Simba. Miusi. Miusi. Tumbili. Tumbili. Mbu. Mbu. Panya. Panya. Pweza. Pweza. Mbunu. Mbunu. Bundi. Bundi.
Nungu. Nungu. Chatu. Chatu. Sungura. Sungura. Kifaru. Kifaru. Konokono. Konokono. Nyoka. Nyoka. Buibui. Buibui. Ngisi. Ngisi. Ngiri. Ngiri. Nyegu. Nyegu. Nyumbu. Nyumbu. Fisi. Fisi. Kipopo. Kipopo. Sili. Sili. Mbuzi. Mbuzi. Jogoo. Jogoo. Pundamilia. Pundamilia. Punda. Punda. Ng'ombe. Ng'ombe. Paka. Paka. Farasi. Farasi. Kondoo. Kondoo. Chindi. Chindi. Nguruwe. Nguruwe. Bata. Bata. Kuku. Kuku. Nyuki. Nyuki. Bata mzinga. Bata mzinga. Thank you for watching and see you in the next video. Bye bye.